Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Na mimi naitwa CP Amina Ramadhani Haingai. Kama mnavyojua, tumeanza series yetu mpya ambayo inaitwa Investment Opportunities in Tanzania. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuangalia vitu vingi sana na namna mbalimbali, namna nyingi ambazo wewe kama mfuatiliaji wetu unaweza kuzitumia ili kufanya uwekezaji. Na tutaanza na uwekezaji wa kwenye soko la fedha na mitaji, na baadaye tutakuja kwenye namna zingine zote ambazo wewe unazijua ambazo ni za halali katika uwekezaji. Lakini nimeona na tunafahamu kwamba linapokuja swala la uwekezaji, watu wengi sana wanapenda kusema mimi sina hela, hela zenyewe hazitoshi. Kwa hiyo leo nimesema to discuss methali moja ya Kiswahili ambayo inasema haba na haba hujaza kibaba. Haba na haba hujaza kibaba. Sasa methali hii ni methali ya siku nyingi sana ya Kiswahili, imekuwepo toka enzi za mabibi na mababu zetu. Ni methali ambayo imekuwepo. Mimi mwenyewe nimekuwa nikiisikia shuleni, na kumbuka wakati tunasoma shule ya msingi tumefanya mtihani na tukaambiwa tukaletwa kwenye maswali tumalizie haba na haba unaikiwa videshi, alafu unasema hujaza kibaba. Kwa hiyo ni methali ambayo tunaijua. Lakini kipindi kile tukiwa watoto, pengine tulikuwa tunaijua tu kama sehemu ya kufanyia mtihani au sehemu tu ya kufahamu lugha ya Kiswahili. Lakini sasa hivi tulivyokuwa tumeshakuwa watu wakubwa, tumeiangalia hii methali kwa namna ya tofauti. Mimi mwenyewe binafsi sasa hivi ninaiangalia kwa namna ambayo ninaitumia katika maisha yangu, unaona, ya uwekezaji na ya mambo mengine. Kwa hiyo haba ni neno la Kiswahili linalomaanisha udogo au uchache, kwa maana ya haba na haba, unanielewa? Kwa hiyo kidogo kidogo. Alafu hujaza ni kwamba kitakuwa kingi, maana yake kitu kidogo na kitu kidogo na kitu kidogo kinakuwa kingi. Alafu kibaba kwa namna nyingine ni kama ile piggy bank, vile kama kibubu, yani kama kipimo fulani, unaona, kama wanasema kama piggy bank kwa Kiingereza. Kwa hiyo wanasema unapoweka kidogo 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 kwenye ile kibaba, mwisho wa siku kibaba kinajaa. Maana yake ndo haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo kile kibubu, kile kisanduku, kile kichombo ambacho umekiweka pale kukusanyia yale mapato yako, kidogo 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 unajikuta umeshakijaza kwa kuweka kidogo kidogo. Maana yake tunapoenda kuendelea kujifunza kwenye hii series namna gani ya kufanya investment, naomba tuondoe fikra ya kwamba ni lazima niwe na pesa nyingi, ni lazima niwe na pesa zilizozidi, au ni lazima nifanye investment kwa ziada. Kwa hiyo kama ziada haijabaki, basi mimi sitafanya uwekezaji. Naomba tuondoe kwanza hiyo akili au hizo fikra kwamba lazima niwe na nyingi ndo niweze kufanya saving, niweze kufanya uwekezaji, niweze kujiwekea akiba labda kwa ajili ya mambo tofauti tofauti. Tuondoe kwanza hiyo, kwa sababu haba na haba ndio huwa siku zote inajaza kibaba. Hatujasema uje na hela nyingi ndio ufanye uwekezaji wako, au tujasema uwe na pesa zilizozidi ndio ufanye uwekezaji. Hapana, hiyo sio lengo. Lengo ni kwamba kile unachokipata, hata kama ni kidogo, jaribu kujenga utamaduni, jaribu kujenga tabia, jaribu kujenga kawaida kwamba kwenye kile kidogo nitatoa shilingi fulani, nitaweka pembeni kwa ajili ya kesho yangu ambayo siijui, kwa ajili ya dharura fulani ambayo inaweza kunikuta, kwa ajili ya uwekezaji fulani ambao nataka nifanye. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe mwenyewe kauna una hesabu zako au formula ambayo unaweza kutumia. Unaweza kusema mimi bwana nitakuwa naweka 10% ya kila pesa ninayoipata. Kwa hiyo hata ukipata shilingi 10,000, ina maana 10% yake pale ni shilingi 1,000. Kwa hiyo ukaamua kwamba kwenye kila shilingi 10,000 mimi nitaweka shilingi 1,000 pembeni. Au ukasema mimi kila nitakapolipwa mshahara mwisho wa mwezi, labda nitaweka 10% pembeni. Kama sio 10%, unaweza ukasema kwa kutaja kabisa kiasi kwamba kwenye kila
mshahara wangu utakapoingia nitatenga shilingi 200,000 nitaenda kuifanyia uwekezaji fulani, kwa sababu kuna aina za uwekezaji zinaruhusu, sio kwamba lazima ufanye uwekezaji mara moja alafu ukao umemaliza. Hapana, inakuruhusu kunakuwa kuna kile cha kuanzia, labda unaweza kuanza na shilingi 10,000 ndio huo uwekezaji unataka hivyo. Alafu baada ya hapo ukawa umeweka hela ambayo we mwenyewe utajaliwa, ila tu isiwe chini ya shilingi 5,000 au isiwe chini ya shilingi fulani. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaweka shilingi hiyo 10,000 au unaweza ukaamua ukaanza na 100,000, na kila mwezi kadri ambavyo unapata mapato yako unakuwa unapeleka kidogo kidogo, na hicho ndio ambacho tunakisema ndo haba na haba. Unakuwa unapeleka haba yako, haba yako hivyo kidogo kidogo, mwisho wa siku kibaba kinajaa. Mimi nataka niwaambie kwamba uwekezaji au kufanya investment au kuweka akiba haijalishi kama una hela nyingi, na haimaanishi wenye pesa nyingi ndio wana akiba kubwa. Hapana, kwa sababu pia mara nyingi wenye pesa nyingi ndio ambao wanafanya matumizi makubwa ambayo sio ya lazima, na pia na wao hawabakiwi na chochote. Kwa hiyo mara nyingi msije mkafikiria wanaolipwa milioni 5, milioni 6, wao ndio watakuwa na akiba ya mamilioni. Wala unaweza kushangaa hana hata 10,000. Na leo akiacha kazi, ukashangaa tena yeye aliyekuwa analipwa milioni 6 ndio anakuomba wewe umsaidie. Kama kwa mfano la kazi ikipotea au akafukuzwa kazi, unashangaa kusema kuna alikuwa anafanya kazi nzuri analipwa mamilioni. Ni kwa sababu kadri mtu anavyoongezewa malipo yanakuwa mazuri, na kawaida ya kwetu sisi binadamu huwa tunabadilisha lifestyle, tunapanda juu. Huwezi kumaintain ile ile kwa ambao wachache ambao wanashindwa. Kuna wengine wanasema no, mimi nimeongezewa mshahara lakini kwa miaka kadhaa nitajinyima, nitaishi kama vile bado mshahara wangu ni wa zamani, ili kusudi ili ongezeko nilifanyie kitu kingine. Lakini asilimia kubwa sana ya watu mshahara ukipanda hivi tu maisha yake yanapanda mara mbili. Atahama kama alikuwa anapanga sijui wapi, ataenda kutaka kupanga Masaki. Kama alikuwa anaendesha EST anataka kubadilisha aendeshe gari. Yani unakuta tu tuna adjust kipato, kiadjust kidogo sisi tuna adjust lifestyle mara mbili na kuwa kubwa. Kwa hiyo unakuta hata wenye fedha nyingi, vipato vikubwa, hawana akiba. Kwa hiyo sio kwa sababu akiba, nataka kusema kwamba haitegemei wingi wa kipato. Kufanya akiba inategemea utayari wako, usubutu wako, na kuelewa ya kwamba sio mpaka niwe na pesa nyingi ndio nifanye akiba. Unaweza kushangaa watu wengi tu ambao wana mishahara ya kawaida ndio wanakuwa wana akiba zao, angalau unakuta amejiwekea mpaka imefika hata milioni 2 iko sehemu na inaendelea kuzunguka na muingizia hela. Kwa hiyo mimi naomba niwakumbushe kwamba haba na haba hujaza kibaba. Unapokuja kwenye channel yetu kufuatilia hiyo series ya investment opportunities Tanzania, naomba tayari uweke kwenye akili yako kwamba mimi naenda kuangalia hii series ili nipate elimu, na kwamba kabisa najua na nakubali na nakiri kwamba sio tu paka niwe na pesa nyingi ndio niweze kufanya uwekezaji. Naomba tayari kwenye akili yako uweke kwamba haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo kidogo kidogo kadri utakavyokuwa unaweka, kidogo kidogo, yaani umeweka 10,000, 5,000, 6,000, 8,000, 20,000, kuna siku umeweza kupata labda mapato yako, kuna kitu umefanya ukalipwa at least hela kidogo nje ya mshahara, unaweza ukaika hata 100,000. Lakini lengo langu ni kwamba tusidharau mwanzo mdogo, tusidharau 10,000 na 5,000 na 20,000, na wala tusisubiri mpaka tupate milioni 2, milioni 5 ndo tufanye uwekezaji. Hapana, na kwa sababu haba na haba hujaza kibaba. Haba na haba hujaza kibaba. Yaani nimesema leo tu niwakumbushe hii methali, na niwakumbushe kwamba kipindi kile tuliisoma ili tujibu mtihani. Lakini kipindi hichi tunaisoma au tunajikumbusha ili tuweze kuiapply directly kwenye maisha yetu ya kila siku, kwamba hichi kidogo tutakibudget. Hichi kidogo tutakiwekea malengo. Hichi kidogo tunachokipata tutakifanyia saving, kwa sababu haba na haba hujaza kibaba. Naomba kwamba kuanzia hela yoyote utakayopata kuanzia leo, weka formula fulani kwamba hela itakayoingia yoyote ile, 10% ninaweka pembeni au 20% mimi naitenga. Unajua ni wewe utakavyoamua. Kwa hiyo unakuwa kila hela inayoingia una sehemu ambayo unakula, alafu una sehemu ambayo unaweka kwa ajili ya kesho. Kuna sehemu unakula, kuna sehemu unaweka kwa ajili ya akiba. Kuna sehemu unakula, kuna sehemu unaweka kwa ajili ya nini? Ya kufanya investment. Inawezekana, kwa sababu haba na haba hujaza kibaba. Na tumeona, tumekubaliana kwamba
haimaanishi uwe na hela nyingi. Tumeona mifano kwenye jamii, watu walikuwa wanalipwa mabilioni ya hela, watoto walikuwa mabilioni ya hela, watu walikuwa na makampuni, kampuni imefilisika na wao maisha yao yamerudi chini kabisa. Utakuja kufikiria kwamba hawa watu hawakuwa wameweka akiba, japokuwa pesa walikuwa wanapata nyingi. Kwa hiyo kuweka akiba hakutegemea unapata kiasi gani, kama tulivyosema ni utayari wako, uthubutu wako na mipango iwepo, na kuelewa kwamba haba na haba hujaza kibaba. Asante sana kwa kunisikiliza, nitakuona tena kwenye video yetu nyingine. Kwa heri.